ya. Na wewe jina anapo mbele atakamati. Ame ni huko na kwa wao. Mashamba karibu. Ame ni ile gani na mazungumzo. Mheshimiwa Gachagua, kwanza mimi nawarudishia shukrani kwa kuchagua Kajiado North mahali yenu ya kwanza baada ya kuteua naibu wa rais. Watu wa Kajiado North, kwanza Ngogoya anasema asanteni sana kwa kunichagua kwa tikiti ya UDA. Jambo la pili, si mnajua William Ruto alikuwa kazi, anahitaji mbunge atamsaidia kufanya kazi. Nimkumbushe barabara ya Masai ya Jilimaya.